Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisheni nyote kwa moyo mkunjufu kwa darasa lingine kwa siku ya leo. Darasa letu kwa siku ya leo ni mazungumzo, na ni mazungumzo kuhusu wanyamapori. Kabla ama hapo awali, tulichukua msamiati wa baadhi ya majina ya wanyamapori. Na katika darasa letu la leo, tutachukua mazungumzo kidogo ambayo ni kuhusu wanyamapori. Karibuni. Wanyamapori ni wanyama ambao wanaishi kwa msitu. Wanyama wanaoishi kwa msitu ndio wanyama pori. Likizo iliyopita nilizuru mbuga ya wanyama. Uliona wanyama wepi? Niliona wanyama wengi kama vile simba, kobe, nyani na vifaru. Hukuona ndovu? Hapana. Hakukuwa na ndovu. Pia mimi natarajia kwenda kuona wanyamapori likizo ijayo. Likizo iliyopita nilizuru mbuga ya wanyama. Uliona wanyama wepi? Niliona wanyama wengi kama vile simba, kobe, nyani na vifaru. Hukuona ndovu? Hapana. Hakukuwa na ndovu. Pia mimi natarajia kwenda kuona wanyama pori likizo ijayo. Hawa ni marafiki wawili wanazungumza. Huenda wakawa ni wanafunzi wanasoma pamoja. Kwa hivyo baada labda ya kurejea shule wanazungumza kuhusu likizo zao. Yaani ule wakati wa fasaha ama ule wakati walikuwa wamefunga shule ndio likizo. Rafiki mmoja anasema likizo iliyopita wakati shule zilikuwa zimefungwa, wakati uliopita nilienda kutembelea mbuga ya wanyama. Mbuga ya wanyama ni mahali ambapo wanyama pori huwa wamewekwa, wamefugwa. Hawako kwenye msitu, hawako kwenye mandhari yao ya kawaida, wako mahali ambapo wamewekwa. Hii ndio mbuga ya wanyama. Uliona wanyama wepi? Maanake uliona wanyama gani? Uliona aina gani ya wanyama katika mbuga la wanyama? Niliona wanyama wengi kama vile, kwa mfano, nilimuona simba, nikaona kobe, nikaona nyani na niliona vifaru pia. Lakini pia niliona wanyama wengine. Tunaposema wanyama wengi, huu tu ni mfano wa baadhi ya wanyama ambao niliona, lakini niliona wanyama wengine pia. Pia kulikuweko fisi, nilimuona chui, nilimuona duma, niliona nyati. Kuna wanyama wengi niliona. Hukuona ndovu?
hukuona dovu, maanake hukumwona dovu katika wanyama wote ulioona, wanyama wengi uliowaona dovu hakuwemo ama dovu hakuwepo? Hapana, hakukuwa na dovu. Hapana, hakukuwa na dovu. Na dovu ni mnyama mkubwa, ako na unene, ni mnene, ni mkubwa. Labda hawezi akafugwa ama hawezi akawekwa kwenye mbuga la wanyama, sababu atahitaji kukula sana, anahitaji nafasi kubwa. Pia ni mnyama ambaye wakati mwingine anaweza kuwa mharibifu, anaweza akaharibu vitu, akabomoa majengo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo si vizuri kumweka mahali ambapo pamefungwa. Pia mimi natarajia kwenda kuona wanyamapori likizo ijayo. Pia na mimi natarajia, ni matarajio yangu kwenda kuona wanyama wakati shule zikifungwa, huo wakati mwingine ama likizo ijayo. Kwa hivyo pia mimi ningependa kwenda kwenye mbuga la wanyama ama kwenda kwenye mbuga ya wanyama na kuwaona wanyama pori, ama niende kwenye mahali ambapo kuna wanyama pori nione. Ndio natarajia kufanya. Pia mimi natarajia kwenda kuona wanyama pori likizo ijayo. Wanyama pori, they are the wild animals. The wild animals. Pori is wild. So, wanyama pori, animal, and pori is wild. The wild animals, wanyama pori. Likizo iliyopita, likizo iliyopita, likizo is the holiday. Likizo iliyopita, last holiday, the last holiday iliyopita, nilizuru, kuzuru is to visit. Last holiday, I visited mbuga ya wanyama. Mbuga ya wanyama. Mbuga is a park. So, mbuga ya wanyama is an animal park. So, last holiday, I went to visit an animal park. Uliona wanyama wepi? Uliona wanyama wepi? Ona is to see. So, which animals did you see? Which animals? This is asking the question. Wepi is used for asking question, meaning gani. You can also say gani. Uliona wanyama gani? Uliona wanyama gani? Uliona wanyama wepi? Wepi ni wingi wa yupi, ambayo it is a singular, yupi, which, wepi, plural, which, for many animals. Niliona, I saw, wanyama wengi, many animals, wengi means many. Niliona wanyama wengi, I saw many animals, kama vile, such as, like. For example, kama vile simba, the lion, kobe, the tortoise, nyani, the monkey, na vifaru and rhinoceros, and rhinos. The vifaru is the plural of kifaru. Kifaru is one. When you make them into plural, you say vifaru, which are rhinos or rhinoceros. Hukuona dovu, hukuona dovu. Didn't you see an elephant? Did you see an elephant? But it's a question with negative, which means didn't you see an elephant? Hukuona dovu? Dovu is the elephant or tembo. Hapana, no, hakukuwa na dovu. Hakukuwa is the past tense. There was no. Hakukuwa na dovu, there was no elephant. Pia mimi natarajia kwenda kuona wanyama pori likizo ijayo. Pia mimi, also I also, pia means also. Mimi, I natarajia, I expect. Tarajia, expect.
I look forward, I anticipate. Pia mimi natarajia, also I expect kwenda kuona wanyama pori, to go and see wild animals, likizo ijayo, the upcoming holiday. The upcoming holiday or the next holiday, I expect to go and visit an animal park, or I can go to the wild itself, or I can go to the animal park. It's a matter of choice. Na hilo ndilo darasa kwa siku yetu ya leo kuhusu wanyama pori, na hapo ndipo tutatamatisha hadi wakati ujao. Wa hadha wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.